Na mtazamaji mwenda zake Joshua Cheruiyot Mpanda Mlima aliyeaga dunia wiki mbili zilizopita akiwa safarini kukwea mlima Everest bila oksijeni ya akiba, alikuwa na ndoto ya kufikia ufanisi unaojulikana kama Explorers Grand Slam. Haya yalifichuliwa leo na wenzake wa pandaji milima katika ibada ya mazishi ya mwenda zake iliyofanyika katika eneo la Chepterit, kaunti ya Nandi. Ili kufikia katika kiwango hiki, mtazamaji, wapandaji milima huhitajika kupanda milima saba mirefu moja kila bara kabla ya kufunga safari hadi katika pembe mbili kinzani za dunia almaarufu North Pole na South Pole. Hadi kifo chake, Kirui alikuwa amekwisha kukwea mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu zaidi barani Afrika, na alipania kukwea milima mingine hapa mwakani baada ya kukwea mlima Everest. Jamaa na marafiki walimuenzi marehemu Cheruiyot kama mtu aliyekuwa na bidii na ukarimu wa hali ya juu. Aidha, ibada hiyo iliendeshwa bila mwili wa mwenda zake, kwani haikuwezekana kushusha kutoka mlima Everest. Aconcagua in Argentina, tulikuwa tunapanga kwenda Denali in North America, the highest. Alafu kuna mlima ingine iko Antarctica, inaitwa Mount Vision. Wale ambao wanakwea mlima wanahatarisha maisha yao, na ni kwa njia ya sport pia, ambayo inatakikana watambulike. Yeye is one of our heroes in sports. His life and service as a virtuous man will no doubt be dearly missed by all who knew him. For us in KCB, he was a valued staff member and will be remembered as a dedicated employee.